Remnants of the Mau Mau freedom fighters who hail in Bahati sub-county, Nakuru County, says Kenya will regret its neglect of freedom fighters, saying they have not been recognized as people who fought for the freedom and independence of the country. They said this during the burial of Jeremiah Mucheru, a Mau Mau freedom fighter. Have a look. Tukua tukipigania uhuru na mashaba. Uhuru tulipata kutoka kwa Waingereza. Machapa tukayapata lakini hayakutufaidi. Imekuwa na wale watu ambao imekuwa na home guard call it. Wale watu ambao hawakupigania nchi hii. Na nikisema kitu kimoja, serikali zetu zimekuwa zikifanya. Zinaleta juu wale ambao waliaga wakiwa kwa msitu, wale ambao walimalizia vita na wakaendelea kazi mbele na kazi ya kusaidia wananchi. Hawasaidiki chochote. Niseme baba yangu, hata pesa yenye inapeagwa wazee hakupata hata ndururu. I would appeal to the government because my father was not recognized as a hero while others were being rewarded. I would just appeal to the government to recognize the remaining heroes, especially those ones who fought for our freedom. They are the senior citizens of the country and they are suffering at home. They become sick, they don't get medication, they cannot afford to go to the hospital. For me, I would appeal to the government to have a kind of a free treatment to these people. Watuangalie hadi kutuwe. Tukija kufa hata kwa kwa hawa wengine hawakuwa na tabu. Kifedha, kimwili.